DJ Tambo, wana harusi, Ero, kina mama, vijana, wazee wenzangu, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yangu yatakuwa machache, nataka kuzungumza kama baba, si kama gavana. Gavana imebaki kama mwezi tano tu hivi, inshallah. Harufu hamsikii? Harufu wa gavana hamsikii? Tunasikia sana. Kama mwezi tano hivi, gari na bendera. Sawa sawa. Leo nataka kuzungumza kama baba. Na tayari simu nimepigiwa nyumbani, naambiwa harakisha tufikishe mtoto kwake. Na madamu nimepewa amri, maneno yangu yatakuwa machache. Hata picha nataka tukupishe kwa sababu amri imekuja. Wana harusi pongezi. Muna naisha. Hata wale duniani hawajawahi kuniona nikibanjuka, leo wameona. Ile furaha mimi nasikia Mwenyezi Mungu ndio anajua. Nawapongeza. Nawaombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awahifadhi na walinde pamoja. Siri ya ndoa ni moja tu. Mume na mke lazima wamche Mwenyezi Mungu. Kwa sababu bro. Na kila anayemcha Mwenyezi Mungu anampaka. Kila mtu anayemuogopa Mwenyezi Mungu anampaka. Basi ukichunga mpaka, ndoa yenu itakuwa mrefu na baraka na heri. Na tunaombea Mwenyezi Mungu. Kama mzazi, nataka kuchukua fursa hii kushukuru kila mmoja, awe familia, awe rafiki, awe jirani, wote ambaye amesimamisha shughuli. Wote. A good example ni Cairo. Ero wametravel all the way. Kutoka Lamu. Kutoka Oda. Our special appreciation to you. Kila mtu ambaye amesimamisha shughuli yake kuja kusherekea na sisi harusi ya Esar na Muna. Mimi kama mzazi kwa niaba ya familia nachukua fursa hii kuwashukuru, na Mwenyezi Mungu awalipe na pepo. Wengine wametoka mbali, watu wametoka Nairobi, wengine wametoka Mambrui, mbali, Lamu, kuja kuhakikisha kufaulu kwa siku hii. Tunafurahi kama familia, Mwenyezi Mungu awalinde inshallah taala. Nataka niwape dakika 15, nitambue bado wadozi wangu wako hapa. Wadozi wangu pia wako hapa. Kama Sharif simama, kuja karibu yangu hapa. Hapo sasa. Fatma ako wapi? Hapo. Ako wapi? Fatma Dida. Fatma Dida. Basi. Mimi ni sergeant. Yes sir. Mama amebaki nyumbani kidogo na Mohamed Nur kumpa Amina fursa. Tajiri yangu hapa wako wawili, mdosi kabisa yuko nyumbani. Sawa sawa. Mwenda hazina. Nimekuja kuwatambua na nawashukuru nyote ile juhudi ambayo mmechukua. Asanteni sana. Nimewatangaza, introduce tu. Sakina bhai. Tuko na special appreciation kwako. Kwa muda mfupi kabisa nimekupa habari ya hii harusi. Ile nyimbo ya madogo umekuja naye imenitingiza roho kabisa. Pongezi na asante sana. Asante kwa kusimama na sisi. After of ceremony. Dima Brown. Karino. Koplo Dima Brown. Nimesahau hiyo. Koplo Dima Brown. Na senior private Karino. Asanteni sana. Constable. Ndiyo hiyo nasema senior private constable. Asanteni sana. Kuna mtu sitaye kumsahau katika hii mikakati yote. Usiku na mchana yeye alikuwa mbioni. Usiku na mchana. Anaitwa Al-Habib. Yes. Anaitwa nani? Habib. Anaitwa Kitumbuzi.
Mwenye mwenyewe. Bule. Thank you very much. Kila mtu wale ambaye nimewataja na wale ambaye madada zangu siwaoni saa hizi. Wengine wamebaki nyumbani. Wengine wako. Hebu madada zangu wasimame. Dada zangu simameni, simameni. Hamtakuja simameni tu. Males, Gondos, Adijas. I love you people. These are very special people to me. I love you. Love you so much. Asanteni. Nawapenda sana madada zangu. Bas. Musa kuyo leo amekuwa malenga ajabu. Mimi hata mimi hajakuja kuchukua izini kwangu. Kubeti kadha. Mimi hata speech ya mawaidha sina. Musa amemaliza kwa shairi. Tunaambiwa ameandikiwa na Abshei. Moses wanasema imetungwa na Abshei. So let me end there. You people, I love you so much. Thank you very much. Wana harusi, pongezi, mchungani. Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani, bwana ni nguo ya mwanamke na mke ni nguo ya bwanake. Msifiriane.